Deliki denye tengere rangai wakwa Matire mamenya dhiri yako madhaga inereko Benero ramuka erana kiaga koranima Atinene Mugeni wetu Magishinde huyo ameingia anaitwa CJ mwenyewe CJ mwenyewe ndio huyo Let it go cheza kidogo Ni mwando ni mariga gone kigezo magakirogo Dewiki denye tengere rangai wakwa Matire mamenya dhiri yako madhaga inereko Pendero ramuka erana kiaga koranima Magai nejoe gotino donomwa ukure maga Tokure hera merigo ito ya venu miotaga Ile atuare hema oya nato shokia kadoga tuigwa Tina wira muiganu otiru dono mokure maga Tina wira muiganu otiru dono mokure maga Shokire maoya maeri chakiuria pura Unene wagayo kioneka isira eri kondo wade Pia kea, aia Wengai nejoe gotiro dono mwa ukure maga Tokure hea merigo ito yode nyumiotaga Ilia tuarehe maoya nato shokia gadoga tuigwa Nina wira muiganu gotiro dono mwa ukure maga Nina wira muiganu gotiro dono mwa ukure maga design tunaingia nayo namna hiyo namna hiyo namna hiyo na mambo inakuwa mzuri bila shaka here we have our guest ambaye tulikuwa tumemwongojea sana ambaye anaitwa CJ mwenyewe ako ndani na wimbo mzuri inaitwa Dhiri ya Mahoya kwa wale ambao najua waelewi kama Neema Oma anaona kwa live mwenyeelewi Kikuyu hiyo inasema siri ya maombi Dhiri ya Mahoya ni siri ya maombi wimbo kali sana and here we have our guest kwa hivyo you can continue comment kama uko na swali yote yeah kwa sababu ya mgeni ama uko na neno lolote unezaambia our guest now you have your time niruambia ndio nione message yako comment mingi ukicomment mingi nitakuwa nikiziona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uko salama? Uko salama. Unaona venye unakona ongea ukichangamka hivyo? Unaona venye unaimba ukichangamka? Yeah. Nataka uongee hivyo. Haya achilia mikono, acha kushika mikono fanya hivi. Sasa usiconcentrate na ule. Uconcentrate na mimi. Okay. Unaona venye unapiga story? Yeah. Venye unachekanga? Yeah. Kwa ule mama wa kibanda pale ukinunua makaa, pale uvi kwa job. Yeah, sasa hivyo, sawa? Just be yourself na relax. Kwa hivyo asante pia kwa wimbo mzuri ambao umeweza kuimba. Ya naona unaitwa CJ. CJ. Yes. Okay uongee na nguvu. Unavyo naongea? Haya, fanya hivi. Yeah, relax. Haya angalia ile kamera. Alafu salimia mtazamaji wetu. Mimi naitwa CJ. Watazamaji wetu wote wenye wanatuona. Wenye wako home, wenye wako job. Ni wote nimewasalimia. Naitwa CJ. CJ. Yes. Nikikutumia pesa kwa M-Pesa, italeta hiyo jina CJ? Hapana. Eh. Majina ya kitambulisho ni Everine Wanjiku. Everine Wanjiku. Wanjiku. Wanjiku, hivyo ndio unaitwa. Okay, ulizaliwa wapi? Nilizaliwa Murang'a. Ongea na mimi, ongea tu na mimi. Nimezaliwa Murang'a. Umezaliwa Murang'a. Mm-hmm. Okay. Saidi ya Kandara. Ongea tuna nguvu. Saidi ya Kandara. Saidi ya Kandara. Yes. Okay. Yeah. So, ulikasomea shule gani? Kasomea Karibuni Primary School. Kutoka nursery hadi class 8. Oh, nursery hadi 8. Kutoka hapo nikaenda secondary. Kaguthi Secondary School. Kaguthi Secondary School. Yes. Okay. Yeah. Alafu ukatoka huko. Nikatoka huko. Ukaenda wapi after kutoka Kandara? Jua pasi Kandara. Kumaliza form 4. Eh.
So nimeenda home hivyo nika relax. Yeah. Then nikaanza kuwasowaso. Kutoka hapo nikaenda Nairobi. Ukaenda Nairobi. Hapa ni Nairobi. Hapa ni Nairobi sasa. So ukakuja Nairobi. Okay, ulikuwa una hustle, ulikuwa unafanya biashara gani gani after kumaliza form 4? Kazi yangu ya kwanza nilifanya ya private clinic. Clinic. Yeah. Okay. Mm. Kwa hivyo umesomea? Siku sayo ni after kumaliza form 4. Form 4 kenda kwa clinic. Sasa nikauliza clinic nikapata ka job hivyo. Okay. Ni kazi gani uko unafanya hapo clinic? Kupeana card hivyo. Kupeana kadi. Okay. Kwa hivyo alafu clinic hapo hivyo ka hustle hustle. Hiyo clinic iko inaitwa? Provide. Yeah. Alafu so after hapo hivyo? After hapo ndipo nilitoka, nikaenda Nairobi. Ukakuja Nairobi. Nikakuja Nairobi, nikakaa, nikapata job. Kazi gani sasa hizo unafanya? Sasa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya chemical, kuuza hizi chemical. Okay. So after kufanya hiyo, so nikaona ni vizuri nisomee hospitality. Hospitality. Yeah. Okay. Ndio sasa niko mpaka wale. Sasa unafanya hospitality ama unasomea ama bado kwa shule? Sasa niko job. Kwa job sasa hizi. Yeah. Ushamaliza hospitality tena ukapata kazi. Yeah. Unafanya kazi wapi? Said again? Tao. Hii town ya Nairobi. Hiyo ni poa. So ukakuja uka hustle hivyo alafu unaona hii wimbo uko na wimbo ngapi sasa hizi? Niko na wimbo 3. 3? Yeah. Okay. Ulianzaje kuimba ama ulijuaje wewe ni msanii? Ulianza kuimba ukiwa mdogo ama? So tukiwa wadogo hivi. Eh. Sasa niseme tulikuwa tunapenda kuimba hizi nyimbo. After church tunaenda home majioni tunachukua vibuyu nini tunaenda hapo nje tunacheza. Eh. Hivyo. So ulianza na drum? Yeah, tulikuwa tunacheza tu. Eh. Yeah. Wow, na drum. Sasa tunatumia hizi. Darama. Hizi vibuyu na mnagonga. Yes, ndio. Kwa hivyo ulianza ukiwa mtoto mdogo. Lakini sikuwa najua niko na hiyo talent. Yeah. Nilikuwa nasikia wimbo zinakuja lakini sijui zinani. Amani zangu ama kwa fupi ulikuwa unaimba ukiimba hizo drum ulikuwa unaimba nyimbo za wenyewe. Tulikuwa tunaimba za wenyewe. Okay. Kwa fupi ulikuwa una perform pia church? Sikuwa na perform. Ulikuwa na perform church shule? Ulikuwa unaimba? Ulikuwa unaimba. Lakini ulikuwa unaimbaga tu na drum. Tulikuwa mkiwa na watoto wengine. Okay. Ni mwimbaji mgani ulikuwa unapenda sana? Wakati ulikuwa unamsikiza sana wakati ulikuwa unakuwa? Ya kumaira dhirori ya naishwa ziwe. Anaitaka Austin Muturi. Ya. Ila dhirori ya liwa. Ulipenda sana. Tukwa tunapenda sana. Ni rafiki yangu. Bethe uneza penda kuimba nae? Ya. Uneza penda kuna nae wimbo? Ya. Unaimbaga vizuri? Aha. Okay, sawa. Kwa hivyo, najua ni rafiki yangu, najua anaona pia. Aha. Ya, najua mneza fanya kazi nae. Okay. So, wimbo ya kwanza ilikuja aje? So, wimbo ya kwanza ni wakati wa hii season ya corona. Imagine sikusikia mkiwa hapa. Ongea tu na nguvu. Hii season ya corona. Season ya corona. So ndio nijue niko na talent. Niko na my sister bado anaimbanga. Okay. Anaitwa Damari. Ni msanii amesha hit. Bado. Bado anagiginyana. Anagiginyana. Mlete hapa pia. Atakuja. Tumtoe. Atakuja. Okay, so yeye ndio anapenda. So alifanya nijue niko na hiyo kitu. So nilikaa chini, nikaomba Mungu sana, nikamwambia sasa nirejeshe hiyo. Na kukaenda hivyo. Okay. Yeah. Na so ni yari kushika mkono, kakupeleka studio? Nilikuwa na challenge. Yeah. Juu sasa hata sijui ni wapi, nianze wapi. Lakini, wacha niseme, nimeng'ang'ana. Okay. Hizo nyimbo mbili, nimeng'ang'ana. Sasa hii ya mwisho. Hii yenye tumecheza. Hii yenye tunacheza, ndio nilishikwa mkono na Mugikunjo. Mugikunjo. Yes. Namjua. Ni alikushika mkono. Okay, hiyo ni mzuri. So wimbo wa kwanza ilikuwa inaitwa? Nojetereire. Mbona Nojetereire? Nojetereire kwa wale hawasiki. Unajua mimi hii ni station ya Kikuyu. But mimi naongea Kiswahili kwa sababu mimi naongeleshaga generation. Uh-huh. Na wengi wananifuata ni Wajaruo, hata mimi nakaaga Mjaruo, kwa hivyo nikaamua tukaongea Kiswahili. Nojetereire. Bado na goja. Okay. So ni challenge ulikuwa unapitia? Yeah. Najua kwa life kukosa hizo ma challenge, maybe unaomba Mungu nataka kufikisha hapo, so lazima ugoje tu. Okay. Yeah. So hiyo ni fiti. Mm-hmm. Kwa hivyo alafu ya pili? Ya pili naitwa Jira.
Jira. Hiyo ni njia. Njia. Okay. Yeah. Mbona njia? Ilikujaje? Mbona nini kuinspire kuandika? Kuandikia barabara rafiki. Nilikuwa ya rafiki. Nilikuwa tunafanya kazi naye. So kuona venye yako. Mimi hiyo nini ikakuja. Oh, wimbo so, ikakuja. Eh, okay. So nikaandika tu mbona nikaona tu nitoa. Ya sasa ya tatu ndio hii. Ya tatu ndio hii. Iko na miezi ngapi? Kona miezi mbili. Miezi mbili? Yes. Wow, ni wimbo mzuri, video iko sawa. Dhiri ya mahoya. Mbona siri ya maombi? Unapenda kuomba sana ama? Ya, napenda. Eh. Nikipeanga Mungu mashida zangu. Okay. Nataka nifikishe hapo. Hiyo level, hivyo. Eh. Ya. Okay. Dhiri ya mahoya. Dhiri ya mahoya. Bethe ni wimbo mzuri sana. Na nani ame, ni producer mgani ya makufanya hii wimbo? Hidris. Eh? Hidris. So, suangalia kamera umambia sante ya. Usiende sana, rudi hivi ndio usipotee kwa screen. Hapo kwa sana. Nitashukuru sana producer wangu Kidres. Niseme asante juu kama si wewe singekuwa hapa. Mungu akubariki. Amen. Yeah. Shukuru watu wote ambao wamekusaidia by the way. Kwa mtu wote watu wote wamenishika mkono, wenye wamenisaidia, wenye wamenifu. Nasema aje Mungu awabariki nyinyi wote. Wataje majina? Nianze na Jo, Kemani, Mugikojo, sana Kidres. Kidres, amekusaidia sana. Mm. Video? Hata ye video. Ni ya metuwa. Bado video. Okay, nani mwingine unaweza, nani mwingine amekuwa nini? Ungetama, juu at least umeshukuru watu, tuma salamu kwa wale watu ambao maybe wanakuwa na kwa mkambia, wakinya gezi mauke ni ye. Sasa nianze na wazazi wangu, wakiwa Murang'a. Harafu sister zangu, Karo, Damaris, Mary na Wangari. Mary? Mary Ed Wangari. Mary na Wangari? Ee. Oh. Kaya mora adime na ndemwe dete nyote. Eh. Harafu dikoriga niro ni mafans wangu wote. Ee. Eh. Na marafiki wangu wote. Na wenye pia wamekuleta by the way. Wenye wamenileta. Unaweza wasalimia pia, unaweza wataja. Wewe umenileta msalimike mkiwa hapo nje. Eh. Asante sana. Kwa hivyo acha niweze kusoma messages nione watu wanasema nini. Nini watu kuna mtu anauliza watu watarajia nini next unapanga kufanya nini? Next napanga kutoa ingine. Kutoa ingine. Saidia. Yeah. Okay. Haya naona Oget Citizen Welfare anasema ongeza volume she hatuski. Alafu mwingine anasema she JB free na uongeze sauti. Alafu ninaona naona Dolcas endelee kutuma message mingi kwa sababu una you see when I'm live nikiona ikiwa hivi message mingi upotea. Kwa hivyo unaweza sema kwa twingi naendaga wana complain Pangras au kusoma message yangu. Yeye nilituma message au kusoma usitume moja, tuma mingi. Unaona sasa kama Bethwa wewe unaona anatuma, akituma inaingia saa hiyo. Kwa hivyo ikiingia hiyo ninaweza kusoma. Aya alafu naona hi DJ Pangras, Mary WNK watching from Dumberi Kiambu. Asante sana. Neema ona anasema DJ Mungu akubariki sana. Nimeona umeupiga wimbo wangu wa nyota. Yeah, here we support the new talents pia because my generation is my assignment. Blessed Eve anasema hi, I'm tuned, salimia mgeni wetu, sending love. Umesalimiwa na Blessed Eve. Aya, Agit Citizen, Wolfie anasema praise God. Alafu Joseph Y Wawanjiko anasema nice one, I'm following. Asante pia nimecheza wimbo yake mzuri sana ambaye ameweza kushirikisha Evangelist Gatune. Msani Bingu anasema hapo sawa. Caroline Wasai anasema hi Kerry Caro hapa, praise God, sijachelewa. Ya ujachelewa, na pia niliweza kuambia uyu Caro akaona wimbo poa, niliweza kuwachezea. Msani Bingu anasema salimia watu wa Murang'a, kigumo sana my home. Asante sana watu wa Murang'a, mmeweza kusalimiwa. Neema Oma anasema nicheze wimbo wangu wa nyota, nilicheza. Alafu Haru, Bwana Yesu asifiwe, tuko ndani. Mr. Bayo, asante. Magdashi, nicheze song yangu, niliweza kuicheza. The show, Magdashi anaendelea kusema the show is wow. That's why nimekuambia ukituma message ninaona saa hiyo hiyo. Kwa hivyo Magdashi ameweza kutuma na nikaweza kuona. Hiyo nilikuwa nasoma kupitia page ya My Generation My Assignment. Wacha niweze kuruka kwa hii page nyingine ambayo ni ya Gezima TV. Na asante pia mamangu, nimeona mam niondoa kidogo. Horo waku, the giondro na nimuranyo na mwikuri ya mwena wa Njoro. Muna niambia leo Njoro mitambo ni clear. Asante sana. Gezima inaenda kwenda. Njoro Kehingo, kama Gezima imefika, that means we are doing good, we are doing better. Kwa hivyo, ninaona upande wa Gezima pia,
niko live, wacha niweza kupita hizi message. Emmanuel Music anasema niko noma kabisa. Sumwasha anasema watching from Nakuru. Jacinta James anasema haru naitwa Jesse watching from Thika, niko in. Alafu naona Lord Mark ako live. Karo James, Karo watching from Kandura, Moranga. Alafu naona Karo James anasema good job, DJ Pangras show iko noma sana. Kwa hivyo pia endelea kutuma messages na nitaweza kuona na mambo itakuwa fiti. Pia ukitaka kutuongelesha, ya tuko papo katika Gedhima, utaona namba hapo ya Gedhima TV na mambo itakuwa poa kabisa. Dorcas Musombi anasema kuko poa sana. CJ mwingine anasema anasema guest anakaa poa. Yeah, anasema hey, leo umeng'ara kabisa. Anasema guest anakaa poa. Kwa hivyo Mungu akubariki na ukifanya kazi yote, any job ukitaka hapa Gedhima, tutakuwa tunakuchezea hizo nyimbo, si ndio? Tutakuwa tunakuchezea na ukipata wimbo mwingine unatuletea, tunaendelea kufanya nini? Tunaendelea kucheza. Kwa hivyo our viewers, wacha niweze kutoka na hii wimbo ya mgeni, alafu nikirudi ninarudi kusoma message zenyu na tukiguzia kidogo kuhusu hiyo topic yetu ya siku ya leo. DJ Pankras Panka them, the original king master of gospel DJ Awala. Ni mwado ni mariga gwone kigetu magakiri ogwo. Jewi kidenye chengere rangai wakwa. Matire mamenya dhiri yako madanga indereko. Nenero ramuka era na kiaga koranima. Maika ina choe gotino dono mwa ukure maga. Tokure hera merigo ito ya menu miotaga. Ile atuare hema oya natoshokia kagoga tuigwa. Tina wira mwiganu otiru ndono mokure maga. Tina wira mwiganu otiru ndono mokure maga.